baba ndio uko nipa simu nzuri, yani simu kila kitu na kipato umeona? Yani kamera mbili napiga, kamera nyuma napiga. Una simu yani picha mbele na nyuma. Kokote ninakwenda mimi ni kuua tu. Ah, yani hapa mimi siangalii kitu hapa. Yani simu safari mimi lazima niwaue. Boy. Wewe mkakurudisha simu. Wewe si ndio yeye upige picha na baba umevaa shati ya style style, si ndio? Sema nini janja? Nenda nayo simu hiyo, nenda nayo. Nini janja? Sikia, sikia, sikia. Nenda nayo, nenda nayo. Sikia, niko na saa nini la usiwazi mwana. Uko naangalia saa. Niko na saa. Amuzi wako ni mstaabu kweli.